Kitenesi. Ni Jumatano nyingine tena, kipindi ni Kitenesi kutoka Benzi TV. Na leo niko maeneo ya Mji Mwema, Magomeni, Tanga. Nyuma ya kamera yupo Kipaya pamoja na director Ali Sheria. Sisi ni watoto uswahilini na leo Kitenesi chetu kimedunda uswahilini Magomeni, Mji Mwema, Tanga. Leo tunakwenda kupiga story na mama ambaye yeye anauza pombe za kienyeji na kupitia kazi hii hii ameweza amejiajiri kupitia pombe hizi hizi za kienyeji. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana uswahilini tu. Twenzetu tukapiga story. Hizi ndo baa zetu za uswahilini. Ukifika sharti uiname kidogo ndio uingie ndani. Kitenesi. Tayari nipo ndani ya moja ya kilabu cha pombe za kienyeji ambazo zinapatikana Magomeni, Mji Mwema, na niko na mama Mwana. Huyu ndiye muuzaji, mhudumu na mmiliki wa kilabu hichi. Mama, shikamo. Marhaba. Si jambo. Mashallah, umependeza kitu cha cheni dera. Sio kitangatanga. Asante sana. Kwanza ni pombe gani ambazo zinapatikana hapa ili ni agize kidogo alafu tuendelee na story mbili tatu. Hapa pana bia, pana kangala. Sawa, na una muda gani tangu anze hii biashara? Miaka kama miwili hivi. Miaka kama miwili. Ndani ya miaka hiyo miwili, kitu gani ambacho kimekufanya bado uendelee kufanya hii biashara? Sasa hivi ukiangalia, kwanza hali yenyewe ni ngumu sana kimaisha. Kwa hiyo nimeona kufanya hii biashara ili nani mahitaji yangu. Na hizi pombe wewe huwa unazipika mwenyewe ama unaagizishia sehemu mtu anakuletea? Mimi sipiki, bali nanunua kwa mtu. Kwa unanunua kwa jumla alafu? Iyo. Kwa siku ama mauzo yako yapoje? Inategemea biashara. Sasa hivi biashara ukiangalia ni ngumu mno. Kwa hiyo unaweza kuuza hiyo ndio labda siku mbili. Kuna pombe zingine tunajua kwamba zikilala huwa matumizi yake kwa siku nyingine inakuwa ni hayafai ama inakuwa imezidi ukali. Na unasema ndio moja unaweza kuuza kwa siku mbili. Je, aina ya pombe ambayo unauza wewe ni sawa hata ikikaa wiki au inakaa muda gani ndipo haifai tena kuuzwa? Kama kangala nauza mimi, kwa kweli siku ya kwanza inakuwa vizuri, siku ya pili pia inakuwa vizuri, lakini kuanzia siku ya tatu haifai. Na kitu kingine pia, ni wateja wa aina gani ambao wanapendelea kuja hapa? Ni wanawake, wanaume, vijana au? Kwa kweli wateja wangu mimi mchanganyikeni. Kuna kina mama, kuna wanawake, kuna vijana, kuna wazee. Sawa, na huwa unafungua muda gani? Kwa kweli kama siku za Jumamosi na Jumapili huwa nafungua asubuhi. Lakini siku za nani naanza kufungua saa 8 na kuendelea. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili huwa tunakiwasha kuanzia asubuhi. Hiyo haina mjadala. Kwa hiyo na yeye mama kidogo mambo yetu unapiga kama kawaida. Ah! Asante mama. Unafanya biashara hiyo bila na wewe? Na vitu hivi tunaona viko sana huku uswahilini, kule sehemu fulani fulani hivi havipatikani. Kuna umesema hapa kunapatikana bia pia. Kwa hiyo kwa hapa ni bia ndo zinauzika sana ama ni hizi pombe zetu? Ni hizi pombe zetu za kienyeji tunauzika sana. Sasa mtu mwingine tofauti akija, nataka bia moja, mbili, labda bia kwa kile tunauza kuuza hata siku tatu, nne. Kitenesi. Sawa, kutokana na biashara hii, japokuwa umesema ni kwamba maisha magumu ndio yamepelekea uifanye. Lakini inakidhi, labda unasomesha ama umejenga kibanda? Hapo hali ikoje? Kwa kweli mimi kwa kusomesha nishamaliza, yani watu wangu wote walishasoma, lakini kabla sijaanza hii biashara. Kwa hiyo biashara nimeanza tu kwa nani mahitaji yangu yote, yani mimi mwenyewe binafsi. Lakini sina mtoto ninasomesha wala. Kwa hapa Magomeni kuna vilabu vingi sana vya pombe za kienyeji. Kwa upande wako wewe, umeweza vipi ku manage wateja wako, yani wateja waje hapa na wasiende sehemu nyingine? Kwa kweli kutokana na kauli nzuri kwa wateja. Mteja ukishamjibu kauli mbaya, kwa kweli akishaondoka harudi. Na mteja ukishamweka katika hali nzuri, labda unamjibu vizuri, saa nyingine mteja kama mteja anaweza akaja hapa hata 100 hana. Akakwambia leo vipi mteja wangu, leo utanifanyaje? Kwa hiyo inabidi kama una hali yako nzuri ya nani unamkopesha. Na ukimkopesha, kesho akishalipa ile hela yako, kesho kutwa atakuja. Kwa hiyo unaendelea nao kama kawaida.
na kuna uvumi kwamba wanasema wa, kwa mfano wewe wateja wako wa hapa ni wale wale, yani mtu akishazoea kilabu hiki si rahisi kuenda kilabu kingine. Kuna ukweli wowote na ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa wanywaji bwana, mtu asikudanganye kusema mteja akija kwako hapa basi kila siku atakuja hapa. Anaweza leo akaja hapa kesho, kwa sababu Magomeni kuna vilabu vingi sana vya za pombe za kienyeji. Leo atakuja hapa, na ukisema utoke hapa uende sehemu nyingine unaweza ukamkuta, kwa sababu wateja wetu sisi ni hawa hawa, na wateja hawa hawa wanaokunywa yani wanazunguka hapa hapa Magomeni. Unapeki vipi pombe zako sasa ili kumhudumia mteja wako? Unaweka kwenye chupa unampelekea, ama wewe unapeki vipi? Mimi na vikombe pale, kava pale na jagi na kitochi na kikombe. Kwa hiyo nikipima lile jagi shilingi 1000, nikipima kitochi shilingi 800, na nikipima kile kikombe shilingi 500. Sawa. Ni vazi gani ambalo ukiwa katika biashara yako hii ukilivaa unakuwa upo huru kufanya movement za hapa na pale? Yani ni vazi la aina gani? Ni dela tu. Kwa nini madera isiwe suruali, vimini au vivazi fulani hivi vya kuvutia? Na kati sisi tushazoea madera ni ya kwenye sherehe, huko kwenda kuchambulia mchele, kwenda kusutia. Kwa nini kwa upande wako wewe ni madera sana sana? Kwa kweli kutokana na umri, siwezi nikaja kwenye biashara hii nikiwa nimevaa kimini au nikiwa nimevaa suruali, kwangu haiswishi. Sawa. Kwa upande wako wewe kigezo kikubwa ni umri, lakini ingekuwa enzi zetu zile mambo tunapiga kama kawaida. Enzi zangu mimi nilikuwa nikivaa kimini changu au utanipenda bure, nikivaa suruali utanipenda bure, nikivaa tight ya kama kawa. Ndio maana sasa hivi kutokana na umri sasa mambo yale nikaona hayafai tena, kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa watu wakubwa. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika klabu yako hii, hasa pale unajua mtu akishakuwa kashaingiza kitu kingine kichwani? Ni kitu vitu gani ambavyo unakutana navyo haswa? Kwa kweli vitu ni vingi. Kama mtu akishia kunywa pombe hizi zikikole akiwa kama vile ameshalewa, kwa hiyo anaweza kaanzisha ugomvi tu hapa na pale usiokuwa na sababu wala miguu. Kwa hiyo kama wewe muuzaji usipokuwa makini, basi kinaweza kutokea kingine hapo hapo kwenye ugomvi na vurugu. Ni kitu gani, ni ugomvi gani au vurugu gani ambayo iliwahi kutokea hapa ambayo hutakao usahau katika maisha yako? Kwa kweli kwa hapa kwangu mimi bado haijawahi kutokea vurugu ya kusema kwamba sitakuja kusali. Vurugu za hapa ni zile za kawaida tu, leo mtu anagombana hivi, kesho aongea hivi basi, lakini kwa kupasuana au nani sijawahi kutokea hapa. Na ikitokea labda vurugu kama hizo, wewe kuna mwingine ni ikitokea vurugu ile, mimi ndo miliki hapa, kwa mimi naamua mmoja mteja wangu namtoa nje na solve tatizo. Sasa wewe unafanya nini mpaka panakuwa pametulia watu wengine, kwa sababu unakuwa na wabuguzi wengine ambao wanakuwa wamekuwa na kunywa. Sasa pale mimi huaga naangalia chanzo ni nini kwanza. Nikishaona kwamba huyu ndo chanzo cha ugomvi huu, basi huwa namtoa nje. Hapo umesema kwamba unaangalia chanzo nani mgomvi, alafu unamtoa nje, na maana unamfukuza aondoke zake. Sasa ufikiri kwamba yule mteja kesho atarudi tena? Uone kama unakuwa unawapunguza wateja wako. Kwa kweli kwa hilo sijawahi kuona kwamba mtu mteja ukimfukuza atoke nje, kwa sababu kosa kalifanya yeye. Utaona anaweza kakada katano huko nje, baadaye karudi na ukaendelea kumhudumia kama kawaida na atakuwa ametulia. Asante sana, nimependa hadi wanakuwa wana short temper tunasema. Kitenesi, una ushauri gani kwa wamama wadada ambao wako mtaani kule hawana kazi yoyote, kumbe fursa zipo hizi, wanaweza kwenda kuchukua pombe za kienyeji huko na wakaziuza, unawaambia nini sasa? Kweli mimi nawapa ushauri kwamba sasa hivi tusikae tu, kazi ni nyingi mno za kufanya. Kama mimi hapo mwanzo nilikuwa sina biashara yoyote, lakini nimepanga mbinu nikafanya biashara yangu na sasa hivi naendesha maisha kama kawaida. Kwa hiyo wasijibweteke tu, kazi ni nyingi za kufanya. Asante. Wewe unasema ulanzi na mbege ni tamu, hujakutana na kangara ya mama Mwana kutoka Tanga. Mimi harufu tu yake mimi nimelewa sielewi. Kipindi ni Kitenesi,
kinachotoka hapa Benzi TV. Na nyuma ya kamera yupo Kifaya pamoja na director Ali Sheria Nondo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Benzi TV, Facebook na Instagram Benzi TV. Ulikuwa na mimi Lovely, tukutane kwenye mdundo mwingine siku ya Jumatano. Nikitenesi. Kitenesi.